Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa wanafamilia ya Mungu, leo Kanisa Katoliki linaanza rasmi kipindi cha Kwaresma, kipindi ambacho tunatafakari juu ya fumbo kuu la ukombozi, yaani mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kipindi hiki cha mfungo wa Kwaresma kinaanza rasmi na siku ya Jumatano ya Majivu, siku ambayo Wakristo Katoliki wanapakwa majivu katika paji la uso kama ishara ya nje ya toba. Kipindi hiki tunaalikwa kufanya toba ya kweli ya ndani, lakini tunaanza rasmi kwa kupakwa majivu kama ishara ya nje, si kama wana wa Ninawi walivyojivika magunia kama ishara ya toba. Sisi tunapakwa majivu kuashiria kwamba tumejinyenyekeza mbele ya Mungu, tupo tayari kuja mbele ya Mungu kuomba msamaha. Kipindi hiki cha Kwaresma kina nguzo kuu tatu, yaani sala, toba na matendo ya huruma. Tunaalikwa tusali. Kusali ina lengo kuu ya kujipatanisha na Mungu, kujiweka karibu sana na Mwenyezi Mungu. Kama Injili ya leo inavyotuasa kwamba usalipo uingie ndani ya chumba chako cha siri usali, naye Baba yako aonaye sirini atakujazi. Vivyo hivyo tunaalikwa tunaposali tusiwe wa kujionyesha, tuingie ndani ya chumba cha siri tusali, naye Mungu ataona sirini kile tunachomuomba. Lakini pili, katika kipindi hiki cha Kwaresma tunaalikwa kufanya toba. Ni kipindi ambacho tunaalikwa kwenda mbele ya meza ya upatanisho, kwenda kufanya sakramenti ya kitubio mara nyingi zaidi tuwezavyo, ili kujipatanisha karibu sana na Mwenyezi Mungu, kujiweka karibu sana na Mwenyezi Mungu. Lakini tatu, tunaalikwa katika kipindi hiki cha Kwaresma kufanya matendo ya huruma. Tunaalikwa tuwatembelee wahitaji, yaani yatima, wajane, wasiojiweza, watu wengi zaidi ambao kwa karibu sana wanatuhitaji kwa ajili ya kuwafariji, kwa ajili ya kuwatia moyo. Na tunapofanya matendo ya huruma katika kipindi hiki, tusiwe kama wale wengine ambapo wafanyapo matendo ya huruma wanapoenda kwenye vituo hivyo, wanaenda na vyombo vya habari kwa wingi kwa ajili ya kujionesha. Sisi tunaalikwa tunapofanyapo matendo ya huruma tufanye kwa siri, kwa maana Mwenyezi Mungu atuonaye atatujazi mara nyingi zaidi tufanyavyo. Ndugu zanguni, katika kipindi hiki cha Kwaresma tunaalikwa pia kufunga na kujinyima. Kufunga na kujinyima ni kwa ajili ya kushinda vishawishi, kushinda tamaa za mwili tunazozipata. Kwaresma si likizo ya dhambi. Kwaresma ni kipindi cha mazoezi ya kiroho, kujiimarisha kiroho ili kujiweka karibu sana na Mwenyezi Mungu. Hivyo katika kipindi hiki cha Kwaresma tuishi katika hizi nguzo kuu tatu, yaani kusali, kufanya toba, kufanya matendo ya huruma, lakini vile vile kujinyima. Kanisa linatualika kwa namna pekee, kama unaweza ujinyime chakula, lakini vile vile kujinyima vile vitu vipendavyo zaidi, kujinyima kufanya yale matendo mabaya ambayo hayampendezi Mungu. Yawezekana unapenda sana kunywa pombe, unapenda sana kulewa, ni kipindi hiki cha kuacha. Yawezekana unapenda sana kuiba, kipindi hiki ni cha kuacha, kujinyima yale ambayo tunayapenda kwa mtazamo wa kimwili lakini hayampendezi Mungu. Na kufanya hivyo tunakuwa tunajiimarisha kiroho, na hivyo kujipatanisha karibu sana na Mwenyezi Mungu. Na watakieni Kwaresma njema. Tumsifu Yesu Kristo.